placement ama internship nitakuja kuzifanya nyie waandishi wa habari. Na nilikuwa na naegemea upande wa kitengo cha Kiswahili, tafsiri na michezo. Nilikuwa namchekesha bwana Mbugu na hiki kilitokea. Sasa katika chumba cha habari weekend utaruhusiwa uvae sneakers zile, jeans, t-shirts zile, lakini siku za wiki ni tie suit. Na wakati huo nilikuwa mwanafunzi. Sasa mimi nilikuwa naingia na jeans zangu zile, Sasa mhariri mkuu alikuja akaishia akawa waziri katika serikali ya Jubilee wakati wa Uhuru Kenyatta. Alikuwa mhariri wetu wakati huo, akaniita afisini. Akaniambia, "Hasani, mbona hujavaa tai kama wenzako? This is not a market, bro. Be professional." Ajua wakati huo kiwa chuoni pia unaona utundu utundu. Akamwambia, "Huyu ananiambia nini?" Sikurudi tena kazini. Nilienda kabisa, akamwambia, "Kaeni na tai zenu." Amini usiamini, baada ya siku tatu alipigia simu marehemu Ken. "Ndio, uko wapi?" Lakini alijua, maanake aliniuliza anakuambia nini bosi kule. Akamwambia, "Bwana bosi ananiambia nianze kuvaa tai." Na mimi si mtu wa tai. Ingawaje chuoni tukiingia wakati huo kusomea na habari unaambiwa lazima ubebe suti tatu. Kwa hiyo nilikuwa nazo. Sasa Ken akaniambia, "Tai unayo ama huna? Maana mimi nitakankupe zangu." Lakini kamwambia ninazo, lakini kuvaa sitavaa kwa sasa. Ni kumbukizi ambazo kila nikikumbuka huko nilipotokea namuona mpaka tukokuja huku makutano kwa ngozi. Wakati amekwenda Marekani akarudi Nation, akatoka Nation akaenda chuo cha Riara, kuna wakati nilimtembelea nyumbani kuandaa makala ya gwiji, akanambia, "Watu wanasema kwamba mimi ndiye Mswahili Kongoya, lakini mimi si Mswahili Kongoya, mimi ni Ken Walibora. Maisha yangu mtayasoma katika kitabu cha Nasikia Sauti ya Mama." Na akanambia kuna mambo mengi sana angeandika kwenye kitabu cha pili cha Nasikia Sauti ya Mama. Amekwenda nacho kaburini. Ni mengi tunaweza tukasema na kumsema marehemu, lakini tumtilie dua kwa sababu ya wakati. Nafikiri ndindi sitasema sana. Atakuja kuzungumza bwana Watuha Andrew ambaye ni muhadhiri na amehangaika sana pia na marehemu. Ana mawili matatu ya kutupa kumbukizi. Karibu sana bwana Andrew. Nashukuru sana. Makofi kwa Hassan tafadhali. Maana asipopata makofi akija tena kama mshereheshaji atakuwa anatuambia tukiwapigie wengine makofi. Kwa hivyo nafurahi sana kwamba mmemkumbuka na kumpigia makofi. Ndugu zangu, hamjambo? Mria na mwezi. Mlembe swa. Mlembe te. Alafu ludis. Mlembe mia. Muli moyo. Asante. Semu olile. Semu olile, sema olile. Mwaka olile atavu, mwazamulie. Karibuni sana, na jina langu ni Andrew